Hauna aku ya kendo kei chambisio. Nuhu ni kendo, onadhino onisi no kei ya wa. Na nienda ni kendangu tamia ni kendangu saidi esina matende. Unabinu wa manawe sabito wa mundu akuyo katika kune biyashara abo dhempo. Uwe mweango, isu ina mewe kwa mitambo ya Athiani. FM, ina stari niweta wa DJ Noma Noma. Uko kendo chambisio. Mundu na ungu loko kia mita pandupeta wa, igloss. Habita igloss toka teka la mbea mbea niwisi noni ya musungu iba. Pema na ita wacharo, ita wasami. Na hivyo sene ya musungu. Na musungu su enda tu stof tu upatene. Enu kuenda na muisi ita watu natu kulitua nae nae. Pepa nduwe si natu thili. Petu thili tuwa tena ile hivi ingo. Na mwe ya kithi ina kikwito nguloka chuhithi na mbotambo hizi chuke kikwito. Nune jibu sepa pepa kithi kikumu no kile ile hivi ingo siya siya sungu. Nukwithi wa anga wako mwa tuku maela zeta wa kea kwa utu thili tuto umetu na hivyo sene vinda sungu. Yule na hivyo nguloka ambiwe. Aina mwe ya tambo hizi kise chuke unu chuke kikwito. Na ni chucha tene. Ha, kawo nondo dhodi. Takwa ati ngale batu wa imba kamo sita hida izi ya kithi. Haina ngonoka ambe ya kokilio. Kithi kilo kwenda hii. Ukile siya wati nesia kiku kikavinduka. Kona cha vinduka kikatuwe kwa umu vemba ambulu. Tati nesia kiku ura. Tuwe ya kiku ina kwa olifai mutia. Ni kwa umba no yue katu likeju. Tilikete mambe stof. Nundi na ina ambesa mbingi. Nazio kaendu kano nundu takeva keka chei nikao venando. Kani takeva keka chei nikao venando. Nguluka esai, nesa ukuni ya mudutu wa matobe na mutabi yenge wenu na mwenu. Nisi vya kasamuke wake umando hii. Keta waka, katulatu stop tuate ni. Nenge naniweze na kwa juna mawi weta uni na mutumia wakwa weta wakandele we shindo isu. Nenge wakengo, nenge na matu. Onandio mukoni ya nena akundo kete mukoni ya. Simo, ting, brrrr, kandele. Eo nakuunga nikosia kundu kuita walu guruti. Ya kandere asia ye lutamutuza mtu manda ibe musee ni mwese yu musee katika asinebe nune wogu sugu ndi muta musee mwimana yake zita wapol zinu kathi akunie mkandere nuka akunie ya musee yu musee ni kwa starring ingali kwe yengi ulo ina kwa ina kastofu kuta kuta exchange na baidi ondowe sabi ya nitama na yu nitama na nuka kastofu musee apike wase hello sasa wena mina wakena kijana hii kijana naitwa Dennis mimi kishapewa namba yako kwesie nena ningi ti musee ni musee mkuna nazume mbame obete machuka mana kunga lekosia ruguruti sasa ila musiko ule wana ulisa iyo musiko mimi iko nae musiko iko hapa musiko iko na choma mimi mkono he kama nyinyi nakuja na iyo mambo ya wembe nakuja simu mwanajua vile mwanapema iya niwezi wepa hili uka samuku kathimi tu musee tutamiti nesa kikiti hundu musungu kwenda nondu tu kwenda na anguluka hai mwana otama na nitatua. Na ya mbuluka kwa kule mwana osiwa kusami kauni takuwa taka stovu. Kamu kule kauni mbesa siyana. Mbuluka ambia tunama na nakuna nuna asije buona listi. Ukwa mbesa ilesi ya kastovu kutamino wakabichu uti ambone wa milioni maana tatu isuni siya kwa mbaune wa kwe wa thangio. Ningi na miyele mwa vijayi. Kena wano lusa ni unu ita uye kuhuke me. Wa. Ekazi tuwa kisija njini ama nike, nazi yute kumande tiba nge meeting iti na matope ene, tiko manda matope ene, na hindi yute manda besa ilete ambothina siyo. Musenu kete besa siyo, mwano mwabika kuhunga liko siya rumuruti. Mwamboka nya urudu, mwamba huko tevi nze mwodo ngombe. Ike ndevi nze, maumila ita wakafara, njisi ita wakafara, yani, kithio, chio, isi sirio, siya nagu. Isi no sirio, no vanga, nisi na mwenye utuika inda, ano, osi yi, na chaunde, ne, di, tundu, muimu, na nombaka wese hivya, nitu apetangoni, kenda wese kuhivya, uweze kwevi ya nitu mkosi usiu wa metangwe kondo kuwe katena problem. Kuyo hevi ya tuwa tuuka na tiapikai tuu thinza ngono. Teka hewona tena matobene. Tendete ba hapa nji. Ba hapa ita wata ba jero mota. Situ ndeto sa kuangali litu kuwe. Eba ita minuwa pata mwenye na tuke tota na mboneo milio ni mana tutu. Kega wewe matobene itu ikia masamu. Aza chajini weche nondwe weche tuwa thuwa noma. Ni weche niwe nangoloka imu mwibese. Tuwa thuka imani ni mwenye metoka ila muwa. Enge na juu nenge kote tayari kuanondo mando umite, mbe solo umite na mwa matobe. Ubeti matobe ni ma katika ndilo nute ingi. Kwa ni kote mwa na kwa ila unda biya mando la numia mbe tayari wanu za katika ndeo. Na mwa njiba muse nda wizi le mumito wa vigita vito. Na umite mbe sa au umite shia na umite kimo kwa tano. Ah, na onge no umite mbe sa wa shia kuchiva. Iki shia kwa ndio na sio umite kimo kwa tano na vipi. Ah. Na kati ya ulo ngeni webati ya nguloka. Haya nguloka tuwe ndeleba hitu tengi tuwa katukua. Na ikuwa toshie mwena hito.
Patu yikanguluka wete kau nenga milioni. Wani na no mati ambao semba na milioni ya naemwe na kwa yana. Na nuwe na mwana kia usia umeachua nge muka semba milioni ya naemwe. Sisi ambaye siya kwa mba kuwate male. Na kaa male ndia siya kwa ndeni milioni yo. Sikatuwe kai milioni chao ni milioni. Ni 1.3 billion. Nii chiba utu kaani ya. Tukaana mafuti makwepe. Nondo isuti imbeza siya uvoya kwe. Ha hai. Kega niwe wa simu zingu na simu mundu umeti ni nisema hako tuwe saa kithi ya kila mundu bai ndogo na simu weka asuma anakuwa hakandere na museo simu ene mwene stofu mami ino kuna simu ukema ninye kune na pe unge wae sinemani pe unge kwa starring pe unge mbado starring yungu ito wa pae pressure Alex au usiwa ikendu ni mba hauma mbasa na ndeke okito tokito bango nitu ulati stofu kega ni watu wana atu endete baanji hii mtuka sakuwa ngale brother aikita kwasi okay wa brother akita kwasi what's you know man nenda kwamba ko ya sabina ka kaute kacha dona langi tu wa ta kete mono ni vetu tu e na pa ni ndo no na ti alio mia ko me ni no ka ulitaga tu na kwa ngoza de ni bowa ni ko bowa ni ba e ka le wo ne bwa ta ni an japan ni kana ya ba ende kana e kana kana si cha kwa no cha mutumia ni nda ngale tenu e da sports ya chairman e su renji su tenze hapa nyenye ni wazini niona kakalika ini ni kakalika ini ni ndo bindu wa kilasi ningi nikenda namba ti kega wona namba nyicho imbo cha kwa cha bitongo ni ya masindes mbosi ngulaka na kaka sakuwa akasakuwa ila itawata ndi itawata galenu ha ni Land Rover yeo asakuwa ukuti sakuwa ngali ningi naitu izi naitu amina kwa wemu semu hiyo nitu ulati hai na tuulati tuedhiti kathi weekend kwa uti hithi weekend tuedhiti tuende te weekend na tuedhiti weekend na mbaka ti kuite mbesa tabo manenga deposit na isu ingi ju tamanenga deposit na toa dhoa ngombe zitu wakinza yu isu ingi mbesa tukoka na mwana ya usu ito wa Paul nikaenda ju tuke ikana tuko mwenenga ilesi yake tuko mwiki ilesi yake na zuka na mapuku mabengi kena museke wa mbesa mengi ilesi yake ju na wewe hivi na itubaa le sabu tikete sabu nuru ka stop gati ambao hiyo ni wa 300 million ni sisi tu tena tu Scott ile tibu hapa vikita mwezi kwa kaume ha high pressure matobe ni na kwa na nguruka isu ti amba kuana u mastering ni anu isu si amana ndo na ndi 1.3 billion hello kaju kaji kwa sababu maendele 1.3 billion hello ka isu yuti ka mwana wa muse akekewa 300 million eweka na itututu idio the 21 billion muhimu mwana wa mazabu ena 20 tikiti kote kokoku moko biashara ya mune ni nita ya utume anze vu na kwa twende tikati wa sinema na sinema zetu rusa ni kwa watu lotu stop to itwa tena kwa hiyo sana mundu ngio no kwa huko ngoni na stop mwe mwe ambao kunia no usumu ukola mudhei pyo na ewe si weekend nuka apigana nitu kauma batu ina matobe na nguluka nitu kauma tu ikundu kuita wanya ururu nitu kauma tu ikiengale mauta atu sawa na nitu kuita mbesa nenge bagaya langa hitu tu minye mbesa nenge ndetu hitu kakuna biashara yu toa mino vikabunye ururu tu hitu ya kamusele na chuni ki hata chuni ki batu ikajuyo sasa unajua sasa nyingi habana ingia nyingi wate sasa wengine nakau kwa sasa nani mwenye mbesa kuja kiyana yu nyingi na yetuwa sasa musiko iko kwa hii nyumba. Hapa naona nyinyi onyesha nyinyi kabla njato chinja ngombe. Sasa sisi natoa kafara musiko sasa ifike ikiwa salama. Ujio musiko wewe bado masuko manono kunena kizuri kikamwa. Kwa hiyo kimbicha mbene ambao likamboxi onadia ambao kwa huko nikini ambao likamboxi nundo na ku musiko kuito serious lendo ike ngadom. Musiko na hizo kuwe. Zaizu yako ni wewe na mama na mingi majua matila. Hizi ni mbona hizi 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 tobao lono hizi ya soma lakini ni kwa sina uko na ningi ndo za Mose wanao mali kambox
Na yuni inga adhinu miembesa siya ngombe ngili 25 kwanza ngombe nambe umekua tu na sima adhimi ni meende imu tenzendi mumekamara. Sasa unajua sasa kijana yangu. Sasa hii ngombe hafai nyinyi muonje hata supu yake hapana kukunywa. Sasa nyinyi endeni mukalale asubuhi mukuje tufanye biashara. Yuni wese niti kasi yoka ingi na kusi yoka jiko tete wite mwono nitu itamino kwa tia na muu nitu itamina. Kwe taba matumo yu matumo yu wapane ngini na yu nitu wadho ngombe. Ngombe yu wadho wa. Kwa uzi ni potu wakwa tia nzi yetu inukete yu tinukete toko kwa vika bandu wangiti. Sito wa titatho kile ndi nina kunuka na yu. Tamba kwa sitamba hatho kwa bandu tamba uza kasama. Tena matobene matobene. Ati kunda kasoba kamwe. Tibula ni malangi yu. Matobene wese hivi embia. Ne wa no moza sia no bulana sia malangi wewe na chao kwa kabawa ita kwa nenge ikale yu yu wetata nenge o kanisu aje kakwata ni kea niti hai nye nozo langi wawa matobe ni akuna kakwata kauni na kolandi weka inda kota o kabawa ita kwa njezi yu tatigizita adho kabata adho kwa naona agu kwa ete kangi kakaka langi uchungi Ngwa mana kai banga ni tawisi ya imbeta muse umbeta muse wamboni ya wani yangu tamu kwa yundi ya matoa ni abule ni abule ni abule ni wazin e no tanu nela excitement ya kana ni tamu na uzi ngombe kwa umali ni tu kwa tauni tu amuke tu kwa chumati koko na miyo na ome kwa matwete lete ha u vibration wazi yangu deke o kama mbasa matwete lete me wa remote na kwa vigita simu akunete muzi kwa kwa ome vinga kwa umalo kwa gaisia Ningi metri ningi ma ningi na tima nengo brief undu kwende. Asi yako venwa. Yu taumabu yu tisio gedeti nipo brother siya shiki yivane wanaivashe siya shika vyu. Wewe akwetu amilitu nipo wako nazi nomusi. Kwa kanamba wese nekwea noma ni mali mbingi ukasia keno mutumea. Wese muibese we nangolo kama muibese. Kanambe ukuna wewe male ya kwa kundu ziende. Halo? Kata? Kwa ndabucho une kwa mbuyo siende hata na kandani pei mwishi kumia kyo chupo ni kenda wekale usikundie petulo. Wisi ikana kia utabu na hile kata vya we steam. Halo? Ndadi? Nisi kumia kyo chupo? Aja kati endo likebumbe tu mwose la petrol yuwe mau ukundi kile mwaka katiko kutochiko tochiko ukundi katoma ukundeti mwetuwe watawewa hii enda wose kila mbui ukundi katoma akosa akasoku wake kia mbui suya mikundi suya kakulu ikapone wika imbe wika kwa hei no ingo ni achimu ndabia ndo chiende titu ika itu waka umile ilo vipaiwa kuye mbui zandato ninge na juwa asia chine kwa katoma hii Bui kata bui wa kata mai tu kaku suku kambe kake lega kata bui kapo ne tu kaku. Nasehwa matope ne tu na kuakweli kupole na malangi kukuene. Kuakweli ona kaumu ndoi kata malinge na baodi.